Mama kutari wazia, mama kutari wazaya, mama kutari.
Naomba tukiwa katika hiyo kipindi cha maombi, tukumbuke siku ya leo, tuipeleke mbele za Mungu, na tukumbuke wakati tuko Disemba, wakati wa sikukuu, tusingile watoto wetu. Ni kwa maana hii mwezi ndio watoto wetu upotea, ndio watoto wetu ufungwa na mafitu mbalimbali. Tukumbuke wakati wa sikukuu, tukumbuke wenye wanaenda safari siku ya leo. Ni kwa sababu hii wiki ndio watu wanafunga safari wakienda manyumbani. Tukawakumbuke na tutakaze barabara zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, ukasikia Mungu wa Israeli. Huu wakati Mungu wangu na baba yangu, ukakumbuke watu wako my father. Kuna wenye watafunga safari my father, wakienda masiku kwa nyumbani baba. Mama, naomba ukawalinde na damu yako. Naomba ukatakaze barabara zote Jehova. Naomba ukatakaze hiyo safari Mungu wa Israeli. Mungu wangu ukawaongoza, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ongoza watu wako Jehova. Ondoa vita zote kwa barabara. Ondoa ajali zote baba. Ondoa zote, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kumbuka watoto wetu wakati huu Jehova. Ni kwa maana watoto wetu wanaombeza sanamu wakati huu Jehova. Kumbuka watoto wetu tena my father. Kumbuka wasichana katika jina la Yesu. Ni kwa sababu watoto wengi wanabebanga mimba wakati huu baba. Baba, naomba ukawakumbuke katika jina la Yesu. Kumbuka watoto wetu baba. Kumbuka Jehova vijana. Kumbuka my father baba. Maraha zote za ulevi baba tumekataa katika jina la Yesu. Maraha zote za kukunywa madawa baba tumekataa katika jina la Yesu. Baba, ukaongoza watoto wetu, ukawalinda, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tumekatana na maraha zote baba ya kuwataki watoto wetu, maraha za wachawi na waganga. Tumekatana nazo katika jina la Yesu. Tukiwa mbele ya madhabahu Jehova, baba tumekuomba Jehova, ukalinda watoto wetu, ukalinda wazee wetu, ukalinda wamama wetu, ukalinda mababa zetu. Wakati huu ni wachawi, wakati huu ni mbaya, yule shetani anatawala baba. Mama, naomba ukatawale Jehova, naomba ukatawale baba katika barabara zote Jehova, ukatawale Jehova mama katika mangali zote baba, ukatawale kwa watoto baba, ukatawale kwa maisha yao mama. Ukaongoze Jehova, safari zote watu wataenda baba, hakujalishi ni mpaka wapi my father, lakini tumetuma malaika Jehova wakatakaze barabara zote, wakatakaze barabara zote katika jina la Yesu Kristo. Tumekatana na maraha zote za ajali, tumekatana na maraha zote baba, umwagiki wa damu Jehova katika barabara Jehova. Baba, naomba siku ya leo ikiwa mbele ya madhabahu baba, ukamumbuke barabara zote, umtume malaika wako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa heshima baba. Alawate kaka yuwa mazune ya kumenya raju wa kutai onanya matema niyemi wa kwa Jehova. Ayitu na haya tune idie mwanani netuare na kwa idio na ule wa mwede netuare na kwa idie Jehova. Tunaomba Mungu wa Israeli ukatulinde, ni kwa sababu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu mkuu Jehova katika maisha yetu Jehova.
Acheni tuombe. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea chini ya miguu yako asubuhi ya leo Bwana. Tunalitukuza na kuliinua jina lako mfalme wa wafalme, kwa maana Bwana hakuna aliye kama wewe. Asante mfalme wa Israeli, asante Mungu wa majeshi, ni kwa sababu ya kutulinda na kutuhifadhi. Hakika Bwana imegharimu neema yako, imegharimu mkono wako Bwana wa majeshi, sisikuwa hapa siku ya leo Bwana. Kwa sema ni asante kwa sababu ya kutulinda mwaka huu wote Bwana wa majeshi. From January up to date, dear Lord, you have been together with us, King of Glory. How we give you all the praise, Lord. Hakuna utukufu na heshima na sifa, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe mfalme wa Israeli. Mwaka huu Bwana wa majeshi, ulipoanza mfalme wa wafalme, tulikuwa sote na imani na kwamba Bwana tutapata kuona mimi kama mwezi wa mwisho Jehova. Lakini Bwana tazama, kuna watu ulipoanza na mwaka huu, lakini siku ya leo hawapo. Wengine tumeanza mwaka kama kawaida, lakini waliaga dunia. Wengine Bwana tulianza mwaka nao, lakini wakati huu wamelala hospitalini. Tulianza mwaka na wengine, lakini siku ya leo wamepoteza. Tupate pia bodi Lord. Jehova hakika tunasema ni asante. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa fadhili zako Jehova. Hakuna kitu tulikufanyia Jehova. Ile tu ni mkono wako. Uliokuwa chini yetu Jehova. Takupa utukufu Bwana. Takupa heshima Bwana. Takupa sifa zote ni zako. Hakuna kama wewe Mfalme. Unastahili Jehova. Unastahili Mungu wa rehema. Hakika Jehova umekuwa mwaminifu. January, February, March and April. You have been so much faithful unto us. May June and July. God, you are so faithful. And as September, October, and December. Lord, you have been faithful. You have been faithful the whole of this year. Every hour, God. Every minute, my Father. Every second, Jesus. Every week, my Lord. And every month, my Lord. You have been so faithful to us. This time, we need to kill the Lord. Bwana tuseme ni asante. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa kulinda jamii zetu. Asante kwa kulinda watoto wetu. Asante Bwana. Tukae utukufu wako na heshima, ni kwa maana Bwana ni za jina lako. Asubuhi ya leo Bwana, tukabidhi kanisa la Kristo mikononi mwako, katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu mzima, mahali popote unapoabudiwa. Kwa rehema kwenu Jehova, tunatangaza neema yako asubuhi ya leo. Ninatangaza damu ya Yesu. Ninatangaza damu ya Yesu.
tutangaza uwepo wa siku ya leo. Roho Mtakatifu, tukualika mahali hapa. Malaika wa Mungu, tukualika mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Bwana, Yesu Kristo, Mungu Baba, tukualika mahali hapa. Njoo ushiriki pamoja nasi. Njoo uchukue usukani mahali hapa. Maana mfalme wa wafalme, wewe ndiye mgeni wa heshima mahali hapa Bwana. Wewe tu mgeni wa heshima mahali hapa. Bwana tukutumainia sote. Tuko hapa mfalme wa wafalme. Na ili Bwana ukanena kwa ajili yetu. Neno lako linasema ya kwamba in the book of Psalms chapter 19 and verse 2 that at night the Lord you release a revelation by the Father and in the morning King of glory you speak a word the Lord. May you speak a word to us, O God. May you speak a word to us, my Father. Speak a word to your servant, O God. Speak a word to your servant, King of glory, that we will be able to deliver to your people in the name of Jesus. Father, we bless you. Father, we worship you. And it is the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit to pray. Okay, Bwana Yesu asifiwe.